Kiabo Nyoro, watu wa North Mugiram. Tupige kwa tuondoke pale kwenye ile hema tafadhali kwa heshima tu viongozi wetu tusonge upande huu. Karibu Mheshimiwa Rais. Ndugu yako na daktari wangu. Mtombo ya more. Ukiwa kazi ni yetu, unajua kuna mambo kazi tunaongea, tuwezi ongea kwa umati. Sasa niko na wasiwasi hata ile ingine nilisema atakuja kuambia tena. Mwana julikana kama Ngoko. Mheshimiwa, asante sana kwa kufika. Karibu sana katika kituo tayari kabisa kumlaki hapa nyumbani. Ndikuwa asante. Asante. Kituo tayari kabisa kuchu.